Namna mpendwa msikilizaji na mtazamaji, majina yangu naitwa Bishop James Maina wa kanisa la Neno Evangelism Center Mombasa Branch. Nafanya kazi ya Mungu hii nikiwa chini ya komanda mtumishi wa Mungu Apostle Dr. James Maina Nganga. Ninakutangazia kwamba tuko na crusade kubwa sana. Crusade hii itakuwa inafanyika uwanja wa sisi kwa sisi Magongo. Magongo sisi kwa sisi. Hapo ndipo Mungu tunaamini kwamba atatembea kimaajabu tarehe 8 na tarehe 9. Tarehe 15 na tarehe 16 tunaelekea mahali panaitwa Mikidani. Uwanja inaitwa Nazarene. Nazarene Ganahola Ground. Hapo ndipo tunaelekea. Basi nimewakaribisheni nyote na Mungu atawabariki. Ungetaka kuwasiliana nasi, kuna namba za simu ambazo tuko nazo hapo, tunakuwekea hapo. Hizo namba ukipiga, tutaweza kuwasiliana na wewe. Popote ulipo, tumekukaribisha. Mungu awabariki.